لتارا لفوزية علي دي بما أثماني أتارا يعني تمانية موازا محمد ميراج نانا سابيا نبصر أولي وازا واتوكوزا يشوليون هابي سنك ملفا كم جوغان نيسا إيمانا مجي Woi Fatma Ali na Ali Ali. Waraje bana majina utamani ya bwana harusi na bwana bibi harusi ni rekina za swali abia 5000 francs. Woi baba baraka ani shukrani hamidu. Harige bana majina utamani ya wana wa ndugu wa juu sana bila hao waje ofereshe abia 2000 francs. Shukrani hamidu papa baraka. Woi mama Rukia. Harejana sema tukufu ya mia tamani ya mhaju aline mrusha hai Ani mhaju aline mrusha hai Na Sali Tuni Na Maria Mahasan Na Sondi Mwini na mrusha hai Habia Sekmilfa Wei papata shirifa Papata shirifa mase Harejana na majini ya utamani ya mwana harusi na wana bibi harusi Habia Vero Woi nafisa ali, nafisa ali, mana hari ali, ishata ali, warga mana macam wa tamani ya bu mana rusi, batinau diwaza, woi, sorry, sorry batinau diwaza, bibi nak mana rusi, nana orang tua tu punya syuri, sama hari, sama hari macam jokang asiwa nasi jangan aku, aku nak dimari kewahara ni lecet, woi nafisa ali, mana hari ali, ishata ali. Warenga na chimoli, walitamani, Mohamed Swali, batina wiwaza, bibi na wana harusi, haabia siwizita na mapesa ashkome. Na mdo sinu usani ibaka mjoka siwa na zijana, ahola di marrosha nganeleke. Weina sabia Yusuf Lyon, hata haya tamani ya bibi na wana harusi, batina wiwaza, pausi ya Ali, no wana hae, Nana majihatu Numambila nukaya Nana majihatu Nge nroo nusindisha mwurikaribu Awenge nusishangani Bezo mdujo samba Okeke hisa Awunga wajumja nyurachina Yama na nyasi insha Allah ta'ala Zedua wa nusogwe ziomba Nusishangaya awuna mihali hiyo Okamba imu ya hisa awaili sisi Mwama nishangama anga nirunawa Itora mila heleo Nalajo uleme ya nawasa ya insha Allah ta'ala Nejimolemu nitawa Nuhamrikao luatukuza ishugulimu Nuhamruwa loho layani Ikao wakabangu tujuru ele Pasukweze faksis na sivo huja Uwelele ukaya tujuru ngeishi yao ino mnetorabu Yendao mbajibu wao mwashukri yao Nazimure na hai mwanadamu mweza ufu Insha Allah utahada Nejimolemu mbalitibo sifu Kowanru pia hena mdu mbujoji mungo kaya Yeno sifuwa Senang Ibrahimah hapa anda raja susu yang mana yang bahas Wanna know?
Thank you.
Thank you.
Muito.